Mtazamaji wa Sam TV, hizo ni picha za moja kwa moja. Huyo mwenye unaona hapa hivyo ni mwaniaji wa chama cha UDA anayewania ubunge eneo bunge la Embakasi East. Kiaza kuangalia hapa hivyo maafisa wa polisi wamejaa na hali si nzuri. Lazimika kuweza kutumia tear gas ili kuweza kufukuza vijana ambao walikuwa wameanza kuleta vurugu. Kumbuka kwamba Jakaranda, mpenzi mtazamaji, hii leo tarehe 19 mwezi wa 6, naibu rais ana kikosi chake kizima wakiwa wanaandamana na Sakaja, walikuwa nafaa kutua hapa hivi ili kuweza kuanzisha kampeni zao za siku ya leo baada ya kanisa, mpenzi mtazamaji. Lakini ukiweza kuangalia hali si nzuri, jinsi ambavyo niliweza kukujuza hapa awali, mpenzi mtazamaji. Kumbuka kwamba Babu Wina alikuwa amewaonya vijana wabaki kwa nyumba. Je, ni kipi ambacho kinazidi kuendelea? Je, ni ubabe wa siasa ambao kila mtu anataka kuonyesha kwamba eneo bunge fulani ni langu, hakuna mwenye nafaa kufika katika eneo bunge langu kuweza kulivuruga? Kumbuka kwamba, mpenzi mtazamaji, kila mtu anao uhuru wa kuweza kufika mahali popote penye anataka ile kuweza kuchapa kampeni zake za moja kwa moja. Basi sisi kama Sam TV tuko hapa hivi maeneo ya Jakaranda ambalo eneo hilo linapatikana Embakasi East, tunakuletea habari hizo, nazidi kuzikusanya japo hali si nzuri, mpenzi mtazamaji, kwa sababu polisi wanatumia tear gas kwa sasa hivi ili kuweza kufukuza vijana ambao wanataka kuleta vurugu. Je, mpenzi mtazamaji, ewe kama mfuatiliaji wa Sam TV ambao unazidi kupokea makala haya moja kwa moja, ukiweza kuangalia tabia kama hizi kuweza kuonyeshana nani ndio babe katika eneo fulani, unaona tabia hizo ni nzuri haswa wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi kupitia kwa commenting section, na tafadhali usikose kusubscribe.